hali gani? Karibu katika matangazo ya moja kwa moja ligi kuu soka Tanzania. Kadha kadha Simba akiwa hajapoteza mchezo hata mmoja, amesafiri mpaka kwenye uwanja huu. George Wawa ni jina lake kabisa, sio jina la utani. Anaitwa George Wawa na ni beki wa Singida, japo kwa Simba pia kuna Pascal Wawa. Zangu hapa tatu tunategemea kuona tofauti. Kabumbu limeanza, lakini upande wa kulia wa Simba bado inaonekana kama mpira mingi itapitia huko. Sasa kazi kubwa kama ambavyo unaona inaendelea. Na Ismail Elekantis falme tumbukizwa ndefu ndani kule, offside. Ambaye ulipisha kuotea bwana wewe, umeenda tu mbele kule. Pascal Ndaga anaondosha Singida, tumiza Pascal Ndaga amondolewa Stanley na Gadiel Michael. Pascal Ndaga